Tidak kontrol no? Nakupatia kitu kidogo ubambe bambe gari kae sana. Nitatengeneza. Sawa. Nimeshukuru okay, sana. Asante sana. Yes boss. So, hiyo wewe unafanya kazi gani? Mimi naenda kacha trakta. Ni darati kikata ya kilimo. Huwa na mimi natoa alafu gari ni yako pia. Gari ni yangu ya kilimo bado na. Basi sasa ni ya basi ya ya mtu kama anataka kujisha mahali fulani. Na huyo jamaa pia ni driver yake, au driver. Oh. Eh, wote. Wanatia. Ndio.